Mke wangu, mbona umeniwekea kinu? Kinu? Hamna maana. Mimi nahitaji mtoto. Mchezo umeanza na hii ni fainali, haina sare. Jamani, kazi imekuwa ngumu sana. Huyu mwanaume yani kapata kinga kubwa sana. Yani kile ninachokifanya ananiona. Yani sijui tufanyaje. Mkuu, naomba nisaidie. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, nisikilizeni kwa makini, sawa? Sasa hivi wote itabidi tuingie kwenye uwanja wa vita. Tunahakikisha tunapambana, tunapata ushindi. Sawa? Sawa mkuu. Halo mjomba. Nana. Kuna kitu mimi sikielewi hapa nyumbani. Ndao nilikuwa nimelala lakini nimeshtuka kama nimemwagiwa maji. Hayo mambo madogo sana. Hiyo ni michezo hiyo. Wale wachawi wamekuja. Lengo wanataka kudorotesha hiyo nguvu niliyokupa. Kwa hiyo wala usiwe na wasiwasi. Yaani hapo una kinga tosha. Nimekupika ukapikika. Kwa hiyo fanya shughuli zako. Haya ni mambo ya kawaida. Sawa? Lakini mjomba, maji kabisa, nimesikia maji alafu sioni mtu. Wewe niamini mimi. Hakuna cha maji wala mchanga. Hiyo imeisha. Shawajua. Sawa mjomba. Sawa. Nakuelewa. Poleni vijana wangu, poleni sana. Muende maabara mkajitibie, lakini kesho tutaenda wote, tutaenda kumuonyesha ili ajue hata bata akila kokoto lazima aharishe. Sawa? Kuna muda najiuliza na sipati majibu kabisa. Na mke wangu. Unajua najisikia vibaya. Yaani nahisi homa kabisa. Mke wangu, pole sana. Pole sana mke wangu. Pole sana. Ndio maana naona hata mwili wako uko na joto sana. Najua sio ni hali ya hewa, lakini naamini utakuwa sawa. Sasa mke wangu, itakuwaje sasa? Unajua ilitakiwa kwamba kesho niende kazini. Na hiyo kazi ni kazi ya watu na inatakiwa nikae siku 3 kule kazini. Sasa itakuwaje na huko unaumwa? Na isitoshe sijaomba ruhusa kazini.
Siku 3 mume wangu. Ndio. Sasa nabaki na nani? Unaona hali yangu sio nzuri. Ni kweli mke wangu, lakini ndio maana nilitaka nikupe taarifa mapema, lakini tayari wewe ni mgonjwa. Ila nikuombe kitu kimoja. Mimi niende tu kazini. Nitajitahidi tutakuwa tunawasiliana. Sawa mke wangu? Sawa, siwezi kukupinga mume wangu. Wow, ndio maana nafurahi sana. Wewe ni mwelewa sana. Na hisi tutafika mbali sana. Nakupenda sana. Nakupenda pia. Najua unaenda kwa mjomba wako. Safi sana. Maana tutawafinya wote kwa pamoja. Kesho, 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 kesho. Kabla hujafanya jambo kwa mwenzako hata kwako. Mjomba. Naam. Shikamoo. Marhaba, salama. Mjomba. Mbona umekaa hapa? Kuna nini? Nilikuwa nakusubiri wewe. Mjomba, kuna nini? Siku ya leo sio siku nzuri. Sasa ndio maana nikaona kwamba ngoja nikufuatilie. Madhali umekuja, basi tuondoke. Mjomba, mbona unanitisha? Kuna nini? Katika maisha kuna nyakati za furaha na nyakati za huzuni. Ukiwa na furaha, tegemea kupata huzuni. Na ukiwa na huzuni, tegemea siku kupata furaha. Kuwasha kwa pilipili ndio utamu wake. Utanielewa tu. Twende zetu mjomba. Kuna muda najiuliza na sipati majibu kabisa. Naona giza, kesho yangu imefichwa. Kama ningejua kesho, huenda ningeacha hichi ninachofanya. Huenda ningejua kesho, ningeongeza juhudi kwenye hichi ninachofanya. Hujafanya jambo kwa mwenzako hata kwako, jiulize nini matokeo ya kesho. Unafurahi leo, tamu kwako, kwangu chungu, ila tambua kesho kwako chungu, kwangu tamu.